Mke wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ukipenda muite Mama Margaret Kenyatta, aliweza kujiunga katika makumbusho ya aliyekuwa baba wa Raila Amolo Odinga, ambaye ni marehemu sasa mzee Jaramogi Oginga Odinga, ambaye alifariki zaidi ya miaka 30 ambayo imepita, na siku ya leo ilikuwa ni kumbukumbu yake katika eneo la Kisumu, ambapo tumeona kwamba wale ambao ni wanasiasa wakuu pamoja na wale watu maarufu Kenya waliweza kujumuika katika hafla hiyo ambayo ilikuwa inafanyika pale Kisumu, ambapo tuliona kwamba mambo yalikuwa moto moto. Kitu ambacho kileza kuacha baadhi ya Wakenya wakizidi kufurahia na kutoa maoni katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni jinsi na namna Mama Margaret aliweza kuingia katika hafla hiyo. Kama unavyotazama, aliingia pale akiwa ameweza kuja na gari baridi aina ya Range Rover, huku akiwa amevalia kitenge maarufu na kitenge ambacho kwa kweli kilikuwa kinafanya aonekane mwenye maonekano mzuri zaidi. Kama tu ilivyonukuliwa na kampuni hii ya kudokoza ya tuko.co.ke, ilisema kwamba Uhuru Kenyatta's wife Margaret stylish arrived at Oginga Odinga's commemoration. Moja kwa moja unavyofahamu kwamba mama huyu kwa kweli ni mama ambaye alitembea pale na madaha, na kitu ambacho alishangaza wengi zaidi ni kuhusu vile alikuja pale akiwa na ulinzi mkali. Ukipenda alikuja na bodyguards wengi sana ambao walimzingira, kama tu ulivyotazama kwenye screen hii. Zidi kufuatilia makala ya Msingi News Farm, tuko hapa kuzidi kukupatia uondo na habari kemkem.